Saudi watu hawateseki sana, eti mtu anateseka ati anakuwa na stress, anajipata ako na depression. Ni pressure kutoka home ndio inafanya. Juu unakuwa na stress, unakumbuka unafanya kazi kwa Mwarabu na home anakupea stress, unaona ukichanganya pamoja. Wallahi huwezi kuwa sawa. Alafu bwana yake ni kama alikuanga akona kichwa mbaya. Anaweza kuja usiku agonge mlango yako hivyo. Hata na kisu. Sasa hiyo ndio ilifanya ni wakati alinipea mshahara, in fact niliacha huko pesa ya 1 month. Nikisema wacha tu nirudi kwa ofisi, hii mshahara ya 1 month isifanye nikachinjwe na nimeacha watoto wangu home. Hi Tuko family. On this episode of My Story, our guest today, Rose, tells us that she has been in Saudi Arabia smoothly for at least 5 years. And were it not for the pressures and financial demands of her family back in Kenya, she should have stayed longer to complete and achieve her dreams. Let's listen in to her story. My name is Kingori Wangeshi. Mimi naitwa Rose Nafula. Natoka Western. Yeah. Specifically umetoka wapi? Watu wa kijiji wajue mtoto wao ndio Kitale pale Big Tree. Alright. Tumekuja hapa kusikiza story yako ambayo ulitutumia. Tukaona ni vizuri tufike ground tuisikie kutoka kwa the horse's mouth. Okay, karibuni sana. Rose ni msichana, mama, mke, anasimamia wapi? Ni msichana, ni mama, lakini ni mama watoto wake. So I'm 29 years. Na watoto? Watoto first born anaelekea 14 years, second anaelekea 11 years, that anaelekea 9 years. Yeah. Yenyewe ni mama, msichana, mama. Kwenu mmezaliwa mkiwa wangapi? Tumezaliwa tukiwa 7. Wasichana 5, vijana 2. Yeah. Na wewe ni? Mimi ni second born. Okay. Yeah. So ni nini kilikumotivate ama kilikupa motisha ya kusema utatoka hapa Kenya uende Saudi Arabia, na ulienda lini? Okay, ni life tu ndo ilinisukuma huko. Plus nikikumbuka watoi wangu, sina anything, niko na watoi, nikasema tebu hata mimi niende huko nikajaribu life. Ni kurisk. Unaona, unasikia kunauliwa, watu wanakufa, lakini una risk, unaenda, unaambia Mungu nitangulie. By the way, alinitangulia, nilienda 2019 December date 25. Christmas? Yeah, Christmas day. Wakati watu hapo wanasherehekea na wewe ukahama. Na ndio birthday yangu nikaenda. Okay, so inakaribia pia. Inakaribia. So your birthday gift ilikuwa kwenda Saudi? Ni kwenda, yeah. Ulisikiaje kuhusu hiyo nafasi ya kwenda Saudia na uka make decision kwamba sasa nitaenda? Hiyo process ilikuwa namna gani? Okay, sikufuatilia watu wengi ama sikusikiza watu. Nilifanya tu vitu zangu chini ya maji, cause ukiuliza mtu nataka kwenda huku, kuko aje, mtu anakukata, yani anakunini, anafanya ugive up, anasema utaenda huku ukufe. Na mimi nikifikiria venye life yangu iko, nikasema wacha niende nikajaribu life huko. So mimi nilijiita tu mkutano mwenyewe na mimi nikajiendea tu hivyo. Yeah. Kabla uende ulikuwa unafanya kazi yoyote hapa Kenya? Kabla niende nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni inajiita Kenya Horticultural Exports, but ilikuanga na season. So itakuja leo, kesho itakosa, ama inakuja kama December, kuanzia January, February hakuna kazi. So ikawa hivyo, nikafungua kibanda. Kibanda nilianza na 65 shillings. Ya, ulikuwa unauza nini? Niliuza mboga. Nilienda pale Kikomba. Unajua walikuwa napima mboga hivi, ni kubwa, si kama siku hizi. Nikanunua mboga ya 25 na nyanya ilikuwa ya 20. Sijui kitunguu nilikuanga nimechukua ya 10 ndio, nikatumia 55, nikapanda na 10 bob. By that time nilikuwa nakaa Njenga na mamangu. So nikafungua kibanda, sikulipa kibanda cause mimi nakuanga social na watu, nikapewa kibanda na nikaekewa stima na nikaanza kuuza mboga. Hiyo siku in fact nikauza 150. Ukatengeneza 150 150. Sasa si stock sasa imeendelea kwa nini? Nikaendea mboga ya 50 na nyanya ya 30
na kitunguu ya 20. At least nikabaki na kabalance. Hiyo day nikakuja, hiyo next day nikakuja nikauza, imagine nikapata 300. Sasa ukaendelea kujijenga? Nikaendelea nikijijenga. Sasa hapo ndio nikaanza kusikia story ya kwenda Saudi. Kuna tu mwanaume alikuja akani-approach akaniambia, we Rosie, watu wanaenda maju na mimi ndo na connect watu. Nikamwambia maju ya wapi? Akaniambia Saudi Arabia. Nikamuuliza na mtu analipa pesa ngapi? Akaniambia mtu anaenda bure, unafanyiwa kila kitu. Nikasema sasa unafanyiwa bure aje? Sasa si hizo ni mtu unaenda kuchinjwa direct cause unapelekwa bure aje? Mimi nikakaa day ingine nikampigia simu. Nikamwambia sasa niko sawa na unaweza nielekeza sasa. Akanitumia fare. Nikaenda town. Tukapatana akanipeleka ofisi. Kufika ofisi si nikaprocessiwa. Nikaambiwa sasa rudi kesho na urudi na baki yako ya nguo ndo utaenda kuchange nguo. Ukiwa huko sasa tulikuwa sasa tunaenda training. Ulikuwa unaenda training ya 2 weeks. So mimi nikaenda training ya 2 weeks. La mimi sikumaliza 2 weeks, nikaambiwa vitu zangu ziko ready. Nikakata, nikasema how comes vitu zinaenda hivyo mbio. The deal is too good. And then next sasa after 2 weeks si nikamaliza shule. Kurudi tu nyumbani next day, sistangu huyu mwenye nakaa na alikuwa na kibanda. Sasa nilikuwa namsaidia kukata mboga. Nikapigiwa simu, nikaambiwa jitayarishe kesho inafaa utravel. Mimi nikakataa, nikasema haraka aje. Nikakataa, sistangu akaniambia weenda tu. Lakini hata sistangu sikuwa nimemwambia eti naenda na agent cause angesema utaenda kuchinjwa, unaona. Sasa mimi nikamwambia ni beshte yangu ananipeleka, na huyo beshte yangu anajua ma connection, haezi nipeleka mahali pabaya, unaona. So nikamueleza hivyo, akaniambia ni sawa kama ni mtu unajua weenda tu. Sasa mimi nikawaambia aje sita make leo na niko ushagu. Nikaambiwa unaweza kuja lini? Tukutumie fare. Nikatumiwa fare sasa ya kutoka Western mpaka huku. Sasa kutumiwa fare mimi nikakata tena kuenda, nikatresiwa, nikapatwa niko pipeline. Sasa mimi unajua kitambo walikuwa nakutishia maisha, wanasema usipoenda wazazi wako watauza shamba, watauza kila kitu, mtanyang'anywa kila kitu na warudishe hiyo. Sasa mimi nikaona hebu tu acha tu niende, but najua Mungu atanitangulia. Siku ya kwanza ulipofika kule ulipata vitu gani ni tofauti na Kenya? Experience yako ilikuwa gani? Okay, experience yangu ilikuwa umeshafika, hauwezi toka nje, unashinda kwa nyumba. In fact mnakula mchele, hakuna ugali huko. So ulisema umetoka wapi? Hapa Kenya? Western. Kimini. Sasa umepata kule hakuna ugali. Hakuna ugali, hakuna mboga za kienyeji. Huko tu kuna kuku, kuna mchele. Sasa mnaanza kula tu mchele. Ati sasa chakula imebadilishwa ni spaghetti na makrona hivyo tu. Sasa kazi ilikuwa namna gani wakati uliingia kwa ile nyumba? So wakati niliingia mimi si kwenda sasa kwa hao direct. Nilienda kwa ofisi, tulienda like 24. Watu tulikuwa 24. Tukaenda tukafika asubuhi yake. Kufika tuka nini, unapewangwa simu, upigie wazazi simu uambie umefika salama. Tukapiga simu, tukapewa mahali pa kulala, tukaletewa hiyo mchele, tukakula. Sasa kukula, next day mnaenda kufanyiwa medical. Bado huko mnafanyiwa medical. Ukipatikana uko na ugonjwa nini unarudishwa. So tukaenda tukafanyiwa medical. After that tukapelekwa shule tena training ya 2 weeks. Sasa kusomeshwa Kiarabu, ujue like mtungi, like kutumwa hivi hizo una get. So mimi nikasoma like 1 week, nikaitwa, nikakujiwa, nikaambiwa boss wako amekuchoose, inafaa uende kazi. Sasa mimi nikatolewa pale shule, nikapelekwa main office. Kufika main office jioni yake boss amenikujia. So boss kunikujia
ajui Kiingereza, sijui Kiarabu. Unaona? So communication ilikuwa mlikuwa mnaongea na sign language. Lakini sasa anakuambia tu hivi na wewe unajua tu nini unafaa ufanye, unaona. So nikachukuliwa na huyo boss, bahati mbaya hakukuwa mzuri. Nikapiga simu kwa ofisi, nikaambiwa huyu boss si mzuri, ananifanya hivi ni hivi na hivi. Nikawaambia nirudishe kwa ofisi. Nikarudishwa kwa ofisi. Ndo sasa nikachukuliwa na ule boss mwenye nilikaa huko for 6 months ndo nikakemboi. Sasa masaibu ilianzia hapo. Mbona ulikemboi? So kitu ilifanya ni kemboi. Watu, kuna watu wanawatch mara ya kwanza wajue kukemboi ni kufanya nini. Kukemboi ni kutoroka kwa contract, uende nje, wewe ni mtu hauna documents, shida ikikupata ni hivyo. Unaona? So nini kilifanya ukatoroka? Kitu ilifanya nitoroke ni ilikuwa ukiwaambia kuna shida fulani, uko na shida fulani, maybe boss anakutesa, maybe anakufanyisha kazi mingi bila kupumzika, anataka uende upande huko juu, usugue huko juu na wewe uwezi wapi kupanda na huko uoshe madirisha na uwezi. Sasa ukikataa, alafu kwa ofisi unaambiwa wewe fanya tu venye unaambiwa. So hiyo ndo ilikuwa nini ya kwanza. Ya pili, umeshafanya kazi, mwezi imeisha, unapata nini pesa 30 real kwa account. Ukicomplain ina take long ndio wakurudishe, na hawezi kurudishia yote. Na uko home wamekungojea, watoto lazima wakule waende shule. So unaona ukipata 30 ulikuwa una expect ngapi? Kwa 900. Unapata 30 instead of 900. So hiyo ndo ilikuwa shida. Sasa unajua ukifika huko unakuanga na ma friends, like unapata mtu amekemboi, anakuambia yenyewe mimi nimekemboi na iko hivi na hii, na unasema haki hata mimi kuna venye ninateseka sana, kuna mshahara, hebu nipe connection. Unapewa connection na unakemboi. Sasa wewe ulipo kemboi, experience ilikuwa namna gani? Ulikuwa umezoea kufanya kazi kwa contract kwa nyumba ya mtu, sasa umetoroka, kulikuwaje experience? So before ni kemboi, wakati nilirudishwa na kutoka kwa boss mwenye nilikuwa nimeenda kufanya huko for 5 to 6 months, nikarudi kwa ofisi. Sasa mimi kurudi kwa ofisi, unajua kila siku lazima uitwe register, lazima unini. Sasa mimi nilikuwa nasema niko sick, so that nisichukuliwe na bosi mwingine, cause niko na plan ya kutoka, unaona. So nikawa na hiyo plan, by the way ka make it. Nikakaa kwa ofisi 3 days. Hii 3 days ndio nilitokea hapo kwa ofisi. Nilitoka hivi ile time yenye tunaendanga kuchukua chakula 6, hapo kuna watchman. Sasa nikamwambia nataka kununua badlock. Sasa si nikamwambia nini naenda kununua badlock, alafu sasa yeye si akizunguka hivi, si mimi nimebeba habaya yangu, kozi huwezi toka hivi, huwezi tembea hivi, lazima ufunge hivi ndio usionekane. So nikamwambia sasa venye aliingia hivi, na mimi nikatoka na hiyo karatasi ya takataka. Kutoka mimi nikaenda na nikavalia hiyo abaya kwa barabara nikiwa naenda. So kuenda nikaenda mpaka mall. Sasa kufika mall, si nishaongea na driver. Ameniambia amevaa t-shirt ya yellow. Ukiona tu mtu amevaa t-shirt ya yellow, ukiwa umeshafika mall na utoke nje, ni mimi. Sasa hivyo ndo ilikuwa. Na ukatoroka? Na nikatoroka tu just like that. Ulitorokea wapi? Nilienda sasa kwa dalala. Dalala ni nani? Ni mtu wa kukemboisha watu, mtu wa kutorosha watu. Sasa kufika kwa dalala, unafikanga unakaribishwa, kwanza unapikiwa ugali. Na hiyo sio hongo. Si ugali real, ni ile ugali ya popcorns. Sasa unakula, unasikia at least umekula ka ugali. Na nini na omena. Huko kuna omena lakini si tamu kama ya huku, ni mbaya. Hata samaki, ukikula huko samaki, ukirudi huku huwezi tamani samaki, ni mbaya. Ala.
So nikakaribishwa first day, second mi nilikuanga tu na Kismart. Nikaenda job, nikatafutiwa kazi, lakini ilikuwa kazi ya pesa kidogo 1500. So nikaenda kwa huyo mama 1500 na kule ulikuwa una expect 900. Sasa si nimetoka nje, inafaa mshahara at least ikue juu kidogo kushinda contract. Lakini 1500 siko juu ya 900. Sasa kutoka nje 1500 ni kidogo. Okay. So mi nikaenda job. Kufika huko kwa huyo mwenye alikuwa amenichukua huyo boss, nikafanya like 1 month. Alikuwa mzuri, alinipenda, but kunilipa alikuwa ananilipa kidogo. Alafu bwana yake ni kama alikuanga kona kichwa mbaya. Anaweza kuja usiku agonge mlango yako hivyo, hata na kisu. Sasa hiyo ndo ilifanya wakati alinipea mshahara, in fact niliacha huko pesa ya 1 month. Nikisema wacha tu nirudi kwa ofisi, hii mshahara ya 1 month isifanye nikachinjwe na nimeacha watoto wangu home. Sasa mimi nikarudi kwa dalala. Kurudi kwa dalala, mimi si kulipa rent. Nilifika hivi na kupata boss mwingine. Sasa mwenye nimefanya job mpaka saa hii. Mpaka venye nilirudi home. So kitu jioni hivi tena dalala amepigiwa simu na Mwarabu anataka mfanye kazi. Sasa mwenye nilienda kufanya huko kazi, nikafika ilikuwa tu jioni, akanihug, na si rahisi Mwarabu ahug mtu ama kumsalimia hivi. Wanasemanga tu hivi. So nikaenda nikakaa kwa hiyo nyumba, nikaonyeshwa hii ni room yako, hii ni jikoni, hapa ndo utakuwa unafanya kazi, just feel comfortable na ufanye kazi. Enyewe nikafanya kazi siku ya kwanza. By the way alinitreat vizuri, lakini kazi tu ndo ilikuwa mingi. Nyumba ilikuwa inatoshanaje? Kazi yako haswa ilikuwa gani katika ile nyumba? Sasa kazi yangu ilikuwa usafi, mimi sikuwa napika. Unajua huko ukisema unajua kupika, utafanya kazi, hakuna kupumzika. Sasa unasemanga ujui kupika, unajua tu kupika chakula ya Kenya, na huko hawakuli chakula ya Kenya. So hivyo ndo ilikuanga tu. So ilikuwa usafi. Tueleze usafi gani ulikuwa unafanya siku yako, tupe picha ya vile siku yako ilikuwa. Kazi yangu nilikuwa naifanya, kazi yangu ilikuanga ni kuosha nyumba, kuosha vyombo, kupanguza mali pachafu, hivyo. Hiyo tu ndo ilikuanga kazi yangu, kuosha choo, hiyo ni kawaida. Unaona, na mimi sikuwa nafanya nilikuwa tunafanya kazi kwa ground. Sikuwa nafanya second floor, ni madamu wangu tu ndo alikuwa anafanya. Nyumba ilikuwa hadi na second floor. Sasa yeye ndo alikuanga anafanya, yani ground na first zako. Ground na first ni zangu. Hiyo ya second ni yake. Na rooms zilikuwa ngapi? Rooms zilikuwa chini, zilikuwa 9 rooms. Ground floor peke yake. 9 rooms. Uko kitchen ni kubwa. Na second floor, I mean ground floor ni 9 rooms. First floor I think ilikuwa like bado ilikuwa 9. Na choo ngapi? Choo 4. Kwa nini nyumba kubwa aje? Ni uko wanajenganga nyumba kubwa sana. Sasa hizo kazi yako ilikuwa kuosha hizo 18 rooms. Choo na wapi kwingine? Hakuna. Cause usafi ya kuosha nje ni mbaba ndiye alikuwa anafanya. Na nguo nilikuwa naosha na mashine, lakini madamu wangu alikuwa naosha za watoto wake, lakini mimi nilikuwa naosha blanketi peke yake. So by the time wanaamka umeshafanya hiyo kazi? By the time wanaamka mimi nishamaliza kazi yangu, niko kwa room yangu. Ukimaliza kazi unaenda kwa room? Naenda kwa room. Kufanya nini? Sikupumzika na kufanya TikTok. So hapo ndio ulikuwa unaongelesha Wakenya ama wale watu wako outside the world? Hapo ndio sasa unapeleka stress zako, unajienjoy, unajinice, unasahau kama uko Arabuni. Sasa kazi ukishafanya hivyo, wao wameamka, utarudi kufanya kazi tena lini? Ile saa 8 ama wakishaamka bado unajua wanakunywa chai kila saa. Wakishaamka ni kukunywa chai, kuchafua hivyo ndo utaendelea na kazi mpaka venye watalala tena. Na huyo unasema alikuwa mzuri? Alikuwa mzuri, lakini kazi ilikuwa mingi. So hapa kwa hii channel tumefanya story mingi za
waajiri wa Kiarabu wakikuwa wabaya. Unasema kuna wale wazuri na kuna wabaya. Yes, kuna wazuri na kuna wabaya. Sasa mwenye mimi nilifanya kazi hadi nirudi alikuwa mzuri. In fact hajawahi nigombanisha, hajawahi niambia eti hapa hujafanya kazi, mbona leo hujafanya hivi, ajai. Na ulikaa miaka mingapi na yeye? Nilikaa 5 years. 5 good years. 5 years. Okay. So ni shosho ndo alikuwa mbaya. Shosho wake? Mother-in-law. Sasa ni mbaya kabisa. Unajua kitu ilikuwa inafanya nivumilie kufanya kazi, ni huyo madam wangu alikuwa ananiambia vumilia tu. Hata mimi ananigombanishanga. So unaona venye ananigombanishanga, namwambia naonaga. So huyo tu ndiye alikuwa ananitia moyo. So ulipomaliza ukamwambia kwa heri ukarudi Kenya? Yes. Sasa kitu ilifanya nirudi Kenya ni which is this year? Ni this year. Kitu ilifanya nirudi home, hawataki kuelewa. At like wanataka tu pesa. Unatuma pesa, like unaweza plan kama pesa haijaenda. Mpange tu unataka hivi na hivi. Pesa ikienda, hizo mipango zako ni useless. Hiyo tu ndo iliniumanga sasa. Before tukuja hapo, ni nini uliweza kuachieve ama kufanya kutokana na kazi ambayo ulikuwa unafanya Saudia? Hapa Kenya ukikuja unaweza sema hii nilifanyia Saudia, hii ni ya Saudia, the results zilikuwa nini? Okay. Kitu tu yenye nilifanya ya maana kabisa na nashukuru Mungu hadi wa leo. Mamangu hakukuwa na kwake, hakukuwa na ushago kwake. In fact tukwanga tunaenda ushagoni kwa shosho. Alikuwanga amenunua kashamba. Hakuna pesa ya kuanza kujenga, unaona? Cause mimi hapa hiyo kibanda ingejenga nyumba, si ndio? Sasa mimi nikafanya aje kufika huko first month, si kutuma pesa juu ya nini masaibu hapa na pale, nikaanza kutuma pesa. Bado hujasettle, ujui form ni gani, hujashikanisha rada, unaona? So ni Gen Z kweli. Sasa ikawa hivi, nikatumia madhe pesa, nikamwambia hiyo pesa tumia pesa fulani na uweke pesa fulani, nataka ikifika months tununue mabati, yani tununue materials, alafu tuanze kujenga. Sasa after months hivi, sasa nikaambia madhe hiyo pesa imefika pesa fulani, juu nilikuwa napiga mahesabu, imefika pesa fulani na fulani, nataka tuanze kununua materials. Madhe akaniambia hakuna, nimeshalipia brother zako shule, mimi sina pesa. Nikaambia madhe, mbona huku niambia nifanyange kazi nikijua ama nitumange pesa nikijua. Eti hapana, niliona tu nilipie mabrother zako school fees, of which si mbaya, but inafaa hata mimi nisifanye kazi ya kuna. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaniuma. Aya, next thing nikafanya aje, nikajisefia pesa mimi mwenyewe. Sikuwa natuma, but nilikuwa natuma yenye anatumia. So, kwa sababu ya Saudia. Na save to cash. Sasa unajua mimi nilikuwa nimetoka nje. Sasa nikisave ikifika tu nimejua ni reals fulani, naita mtu wa kutuma pesa wa M-Pesa. Anakuja ananiwekea kwa M-Pesa yangu na mimi mwenyewe natuma home sasa. So nikaeka hiyo pesa months, nikatumia madhe, nikamwambia sasa hii nimekutumia, mimi sitaki nikufuatilie. Na sitaki nianze kukufuatilia nikuulize eti umejenga nyumba ama hujafanya nini. Bora Mungu anajua nishakupea pesa ya kuje, na we mwenyewe unajua unaishi wapi. Si hata unatamani home ukwe na kwako. Akasema sawa. Ndio sasa akaenda akajenga. Kujenga kumaliza, alikuwa tu hapa Nairobi, kumaliza like ilikuanga 2022. Akaniambia mimi nasikia kwenda home. Sasa kuna nyumba sasa. Juu kuna nyumba ishamalizika, hata kama ni ya matope ni nyumba, bora ako na kwake. Sasa akaenda nikamhamisha sasa kwenda home. Kumhamisha nikaona wacha asikae bure, wacha ni save tena nimwekee ka business at least. Nikakusanya pesa,
nikamwekea duka. So kumwekea duka ikakaa like months, nasikia duka yenyewe imeanguka. Unaona, sasa mimi nikaanza kuwa na stress tena, nitafanya aje? Mimi ndo naumia, najikaza kwa sababu ya mamangu na watoto na familia. Unaona, so mimi nikajikaza tu hivyo, lakini iliniuma. In fact nililia sana. Hata Mwarabu akaniuliza, "Ni nini unalia?" Sasa mama akaniuliza, "Unalia?" Cause mimi siwezi anza kumpea story ya huko kwetu. Unaona, akaniuliza ni nini, nikamwambia baba ndiye amenigombanisha asubuhi. Sasa ikakuwa tu hivyo. Then nikamhamisha, na mimi sasa ndo nilikuanga nimesave pesa zangu tena za kununua kashamba kangu sasa mahali. Ulinunua kashamba kako? Nilinunua. Si nilikasirika nikasema wallahi sitoke huko bure. Wacha nikae hiyo miaka, lakini sitaki nitoke huko bure. Hata kama nitatoka bila pesa, lakini natoka nikienda nikijua kuna mahali pako. Sasa nikanunua shamba na mimi pia nikajenga, lakini sijamaliza. Congratulations. Thank you so much. Yes. Ati ulitoka kwa sababu walikuwa na demands? Yeah, sasa unajua ilikuwa hivi, kila kitu ikifanyika ni wewe. Of which sikatai. Sasa mimi nilichoka. Unaona, nilichoka. In fact hata nikitoka huko sikuambia mtu, nilitoka huko peke yangu. Kwani walikuwa wanaitisha pesa kwa muda gani ama mara ngapi? Since tu niende, kila kitu ni mimi, kila kitu ikifanyika ni mimi. Mtu ni mgonjwa ni mimi, saa hizo sina pesa. Na ukiwaambia sina pesa, mtu hawezi amini kama una pesa. Juu nilikuanga nakosa pesa, na huko make friends na watu, ukikosa unakopa, unatuma, alafu ukipata unamrudishia. Unaona, sasa ilikuanga hivyo. Walikuwa wanajua zile mambo unapitia Saudia? Hata sikuwa nawaambia, but nilikuwa nawaambia mimi napitia hivi na hivi. Mtu anakuambia tu vumilia, lakini bado anataka pesa. Unaona, sasa hiyo ndio ilifanya. Alafu mimi naweza sema Saudi watu hawateseki sana, eti mtu anateseka ati anakuwa na stress, anajipata ako na depression. Ni pressure kutoka home ndio inafanya. Juu unakuwa na stress, unakumbuka unafanya kazi kwa Mwarabu na home anakupea stress. Unaona, ukichanganya pamoja wallahi huwezi kuwa sawa. Hebu ongelesha wale relatives ambao wameachwa hapa Kenya na watu wao ambao wanafanya kazi kule Saudia. Unaweza waambia na nini? Uko na hiyo experience kutoka hapa ukaenda kule ukapata hiyo pressure hadi ukarudi. Unataka kuniambia kwamba wewe haungerudi ungepata hiyo pressure kutoka nyumbani? Kama singerudi aje? Kama ungepata hiyo pressure, ungerudi hapa Kenya? Kama singepata pressure, ningemalizia vitu nilikuwa nimetarget. Pressure ndio ilifanya nikasema hata mimi wacha niende, wajuange niko home, wajuange sina pesa. Unaona? So mimi naweza ongelesha watu wenye wako abroad ama Uarabuni, Gulf countries. Watu wenye wako Kenya waelewe. Unaona, na mtu asitume pesa itumike vibaya. Cause watu wako huko, mimi niko na experience. Hata mimi saa hii siwezi fanyia mtu anitumie pesa kutoka huko na mfanyia chenye anataka. Hata ikibaki balance ya 1 bob, nitamwambia imebaki 1 bob. Ye mwenyewe akiona anipe juu ya asante yenye nimemfanyia kitu yenye ametaka, nita appreciate. Unaona, lakini watu ni kama waelewangi, wazazi wengine waelewi. Unaona, so mtu akikutumia pesa kutoka huko akwambie nataka uninunulie shamba, nataka uninunulie ng'ombe, nataka unifanyie hivi, akimfanyie tu. Cause watu huko wanaumia. Mimi niko na experience ya 5.5 years. Unaona, si rahisi. Si rahisi. Haya. Wakati ulipokuwa kule ulisema ulijisevia. Nataka kuna mtu anaenda Saudia leo na wengi wao hawajui mambo ya kusave. Ulikuwa unajisevia pesa aje wewe ukiwa huko? Nikiwa huko inategemea na nyumba yenye huko. Kuna nyumba ingine ukiweka pesa yako wanajua unaikanga hapa, wanakuja wanaiba. Unaona, lakini kwenye mimi nilikuwa save, naeka tu kwa handbag yangu na inatulia hapa, kuna mwenye anachukua. So
una save ukishatuma home ujue kweli aufanyie chenye unataka, una save so that ukitaka kufanya kitu yako unafanya mara moja na unafanya na video call. Usifanye tu eti umeambiwa umepigiwa picha eti ndio hii nyumba yako, we mwenyewe shuhudia na video call. Hata kama wana simu, nunua simu kwanza. After kununua simu ndo uanze kufanya vitu zako zenye unafanya, cause sasa juu wako na simu hawata kupea excuse eti hawana simu, hawana bundles. Unawanulia bundles, unaweka video call, unafanya chenye unataka. Hakuna namna ama njia ambayo mtu anaweza save pesa either kwa simu account akiwa Saudia? So mimi kitu naweza ambia mtu kama ni kwa simu afungue lock save, akiona tu kweli kabisa sasa ana venye anaweza fanya, at least hiyo ndo inaweza save pesa. Unawekea huko? Unawekea huko. Sasa mtu, by the way, hata kwa contract siku hizi ukienda kwa bank unaandika M-Pesa Kenya na unapeana na unaekewa pesa kwa simu yako. Okay. Si lazima utume na Western Union. Okay. Then ulipokuja wewe ulikuja namna gani? Because already ulikuwa ushajenga, ushajengea mam, ushajinunulia pahali. When you came back, did you have anything else? No. Sikuwa na chochote. Hivyo ndo nilikuja. Hebu tupe process ya kukuja kwa sababu ulikuwa ushatoka kwa contract. Yes. So ilikuwa hivi, mi time yenye nilisema sasa naenda nyumbani, enough is enough, nimechoka hata mimi. Cause upumzikange, hata kama boss ni mzuri, kuna kasoro mahali hapo kwa hiyo boma, unaona. So unachoka, alafu unaona uko wanaosha nyumba na Clorox like chemicals, ikikuingia kwa kifua inajijenga huko. Hata mimi tangu nikuje sijaienda hospitali. So inafikanga nini? Ni kumaanisha nini? Sasa si ndio unapata huko magonjwa yenye huko nayo, unaikuja nayo huku. So nilikuanga mgonjwa, lakini sijawahi gonjeka eti nikose kufanya kazi. Nagonjeka tu nikifanya kazi yangu na hakuna mtu ata notice. So mi sasa time nilisema enough is enough, wacha nirudi home. Hata nimemiss my family, nimemiss watoto wangu, hata kuwaona kwa simu haikuwa inanitosha vile, unaona. So mimi hiyo day nikamka nikaambia madam wangu, mi next month mi naenda home. Akaniuliza na unaenda aje na we ni Kemboy? Nikamwambia usijali, mi naenda tu home. Ndiye akaniambia ni sawa, mimi sitaki upate shida yoyote. Enda ukijua unaenda home, usiende mahali kwingine uanze kuteseka huko. Anataka ukae na yeye. Anataka kama uko ready kaa tu hapa. Mpaka siku yenye utajipanga. In fact, alikuwa naongea na mwenye sasa aliniconnect kwenda deportation, alikuwa anamwambia ni sawa, mimi nataka aende vizuri, uhakikisha ameenda. So mimi hiyo siku nikaamka. In fact, madam wangu alikuwa ameenda kazi, ni daktari, na watoto walihamishwa. Ni kwa nini? Kwa sababu tumezoeana, wananipenda. Sasa hawakutaka niende wakiwa. Sasa wakawaepesha mapema kwa shosho yao. So mimi nikabaki hapo na shosho sasa na madam na bwana yake. So bwana yake akaenda kazi, shosho analala, mimi nikaamka nikajitayarisha, driver akakuja akanipeleka deportation. Sasa kufika deportation, ufikangi tu ukiwa sawa hivi, unafika ukiwa mkalu na unawaambia mimi nataka kurudi home. Kuna askari hapo hivyo anakuambia jibi igama, unampatia. Mimi nilikuwa na igama yangu, nilitoroka na passport yangu na igama yangu. Igama ni ID. So nilikuwa ya huko. Sasa wakaniambia leta igama, nikapeana. Wakaangalia yenyewe nilikuwa kazi ya nyumba, nilikuwa contract. Wakaniambia ingia ndani. So kuingia ndani unafanyiwa nini? Unafanywa nini? Inaitwa aje? Unasachiwa uone kama umebeba kitu mbaya hapo sasa kwa mapolisi. Sasa mimi nikasachiwa
wakanipata tu niko na vitu zangu vizuri cause hizi nilikuanga nimetumana before. Hata nilikujanga nikafika huku kabla zifike. Hizi bags. So mi nikaenda hapo deportation. Nikaulizwa naitwa nani, nilikuwa nafanya nini, wakanipata sina makosa, sijawahi zurura huko nje huko ati kwenda istiraha, mi sijawahi. Istiraha nini? Istiraha ni kwenda kupati. Hiyo ni makosa huko? Ni makosa, ni haramu. Ukipatikana si unasanywa alafu unaletwa. Ukishaletwa unaandikiwa vibaya. Unaandikiwa vibaya, sasa hata huwezi rudi huko Saudi tena. So mi nikapatikana niko innocent, sijawahi fanya makosa. Aya, nikaulizwa bosi wako alikuwa anaitwa nani? Sasa mwenye nilikuwa nafanya kazi juu anataka wanipeleleze, wajue. Unajua huko ukipatikana na kemboi, anakufanyia kazi ni haram. Unatoanga 20,000 fine. 20,000 Rial. Yeah. So mi nikawaambia mi nimekuja peke yangu na mi sijui, hata sijui natoka wapi. Mi nimejikuta hapa deportation. Sasa mi nikaingia, nikakam, nikafanyiwa kila kitu, nikaekewa fingerprint na jina ya boss ikakuja, Mohamed. Jina ya boss kukuja, in the next 1 hour nimekujiwa. Kukujiwa nikaambiwa Rose, just pack your things, unarudi kwa ofisi. Mi nikamwambia mi sirudi kwa ofisi kufanya kazi. Na unanipeleka wapi? Kama ni kwa ofisi ni sawa, mi siendi kwa nyumba yako. Cause akinipeleka kwa nyumba yake mi sijui atanifanyia nini, cause sijamfanyia kazi na ni alinipeleka Saudi. Ni yule wa kwanza sasa. Wa kwanza sasa, main sasa mwenye alinitoa Kenya. Mi nikafika nikachukuliwa hapo, nikapelekwa kwa ofisi. In fact nikakutana na watu wenye tuliendanga na wao huko. Hata wao walikuwa bado wanataka. Kuna wenye walikuwa contract, kuna wenye walikuwa wamekemboi, but wengi walikuwa na kemboi wanafanya vitu mbaya huko. Unajua si poa. So mi nikaenda nikafika kwa ofisi. Kufika kwa ofisi nikakaribishwa vizuri, nikapewa, nikawaambia nasikia njaa, wakaenda kuniletea KFC. Nikakula, nikalala. Kuamka asubuhi nikachukuliwa passport, lakini ID passport ilibaki deportation. Sasa nishughulikiwe venye nitarudi home. So nikaambiwa uko na pesa. Nikawaambia mimi sina pesa, lakini nilikuwa na pesa, nilikuwa najua tu itanifikisha home. Cause nilikuwa na glue ya kujua ukienda deportation unaweza jilipia ticket ama upelekwe hivyo na watu wengi. So mi nilifika, nikaprocessiwa like venye nilirudishwa kwa ofisi, nikaprocessiwa 2 weeks na nikarudi home sasa. Karudi sasa hapa Kenya. Karibu sana, welcome back. Thank you so much. You're a very happy person. And we're happy to have you here on this channel. What are your future plans? Tukimalizia. Okay, my future plans yenye nilikuwa nayo but haiku make it. Ilikuwa nikuje niende nirudishe shushangu shukrani venye amekaa na watoi wangu. In fact nilienda nikaona watoi wangu. Sikuweza kukuja nao Nairobi cause mi sina nyumba hapa, ni kwa sister yangu. So my future plan ilikuwa nifungue business ya cereal. But haiku make. Kitu yenye nilikuwa nayo, pesa yenye nilibaki nayo kidogo, nikasema sitakaa bure. Wacha niweke nguo za watoi, nianze kuuza nguo za watoi. So hiyo ndo nini nafanya for now. Unauzia wapi? Place inaitwa Leri. Leri. Kunaitwa Leri. Si Reli. Leri. Unaweza ita Leri ama Leri. Hiyo iko wapi? Iko tu pale juu, si mbali. Elezea wale watu wanaishi hapa karibu na wewe. Watu wenye wanaishi around Pipeline, I hope mnajua Leri ni wapi. So mkitembea hapo mnaweza niona. Kuna nguo za watoto. Nguo za watoto. Kali. Unasema ni kamera. Asante sana Rose. We wish you the very best. Watoto wanaendeleaje huko nyumbani? Watoto wanaendelea poa, nashukuru Mungu. Nyumba yako bado hujakamilisha? Sijakamilisha. Haijaisha bado. Lakini itakamilika, wewe uko na bidii. Inshallah. Si ndio? Kabisa. So ungetaka kupeana nambari yako ya simu?
watu wakupigie maybe wanunue nguo za watoto. Kabisa. Networking ni mzuri. Pia na nambari yako ya simu. Namba yangu ni 07 10 16 48 92. Irudie. 07 10 16 48 92. Registered as Rose Nafula Wafula. Rose Nafula Wafula. Thank you very much. Welcome. You are very happy. When ndio mtu, at least one of the few people nimekutana nao wako na sifa mzuri za Saudi Arabia, na pia matunda wako nayo. Thank you so much for your time. Welcome. Tuko family, that's the story and confessions of one Rose Nafula Wafula from Kenya to Saudi Arabia and back, and what she has been able to achieve through her hustles in Saudi Arabia. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. And if you are there and you'd want to enhance your digital skills, this is what you do. How do you get a start in digital marketing? You can start with this Tuko copywriting course. You learn creative writing techniques, social media copywriting, SEO, how to use AI tools effectively, attracting new clients, and more. Enroll now.